Bwana asifiwe. Chamike. He lost not keep tired. Gaini mwega. Na hede siode. Bishop wetu, Bishop Paul Koril wa Kapsabet Diocese, clergy wote ambao mko nao, na chukua inafasi kusema asanti kwa sababu ya mahubiri mazuri. Kwa sababu ya wale walifika wamechelewa, Bishop alisema lesson moja mheshimiwa Deputy President nabeba, wanawake hapana kaa karibu na mti ya duthi. Unafunga break, wewe ndio unashika hard break. Na kwa hivyo hiyo lesson Bishop mimi nimeibeba, na nimebeba lesson ya pili. Ya pili umesema kuna watu waliolewa cha lazima, wengine ni kuvurutwa walivurutwa. Bishop, hiyo maneno natembea nayo na kukuhakishia kwamba watu ya mlima hatukuolewa cha lazima kwa hii doa yetu na mheshimiwa William Ruto na hii jamii na pia jamii zote za Wakenya. Ya tatu umetueleza iko watu Bishop wako na mazoea kwenda kulala kama wamebeba masimu yao. Bishop, shida yetu ile inafanya tulale na masimu ni kwa sababu ya technology. Technology kila siku asubuhi ikifika unakuta maneno imeharibika. Na hii raia hawajui kitu inaitwa bed rest. Raia akisema nataka kusikilizwa hata kama ni saa 9 anasikilizwa. So bear with us when you see us with burnout. Na ukiona wao viongozi wakiwa na burnout ni kwa sababu ya pressure ya kazi. Familia David Langat. Wewe na mke wako Helen na mama yetu hapa na familia yako yote. Mimi ni rafiki yenu. Nimeungana na Deputy President kwa sababu I know you people in person and the Deputy President knows you in person and I feel so great that I was able to be with you today to come and say pole na kumwambia gogo Helena kwa heri na kusherehekea maisha yake. Your Excellency Deputy President, nimefurahia Mungu sana kuona ile mapenzi hawa watu ya Nandi County wako nayo kwako. Governor Senator Sang, ninakutambua sana. Winchit alikuwa kijana barubaru kule Senate akaamua kutafuta kiti ya governor. I cannot talk ill about you because all young men and women who are here who are politicians one day they would wish to become county bosses. But above all, kila mtu anabeba msalaba wake hii ni siasa. Mimi sielewi maneno mingi ya hapa lakini nimesikia marubani. Hiyo ni maneno yenu. Bwana PS Belio Kipsang, Your Excellency PS Belio Kipsang hako hapa, nimesema asante kwa sababu huyu mtoto wenu kutoka kule wasingishu, siku ile kule kwetu kulipatikana moto Edarasha, ile shule mlisikia watoto zaidi ya 20 na walichomekea primary school. This son and this PS alisimama na sisi na uongozi wako umetutia nguvu. Tunafurahi sana kukuja nyumbani kusema wewe ni mtumishi na wewe si ile timu ya kiburi. Mungu akubariki na akuongezee unyenyekevu. So wabunge tulioandamana na wao, mimi sitakuwa mingi wa maneno ila tu niseme nimesikiliza hata mimi ground kwa sababu kule kwetu watu wanasema wasikilize ground na mimi hiyo ground check nimesikia mheshimiwa hapa maneno vile inakwenda Senegenge namna hii namna hii. Nimesikia MCA na yeye hapo na maneno yake. Nimeona hapa hakuna tofauti na Mlima Kenya. Vile watu wanalia juu ya barabara hapa mnalia. Vile wanalia juu ya majani chai hapa mnalia. Vile wanalia juu ya bad governance hata hapa mnalia. Kwa hivyo nyinyi si watu ya kuinsaitiwa kwa sababu ya maneno ya ukabila. Nyinyi ni watu walipa ushuru, hard working people. We are walking this journey with you. The journey to transform Kenya and make sure our leaders are accountable to the people who voted for them. Na kwa hivyo Your Excellency mimi nikirudi nyumbani nimefurahia sana kwa sababu nimeona tulifikiria hii watu wamekaa sawa sawa lakini naona shida zao zinapelekana na sisi namna hii. Na pia shida ya siasa nimeona inapelekana na sisi namna hii. Kwa sababu crowd nimesikiliza nimesikia wameanza kununua hata hawa. Hata North Rift wanataka kuweka kingpin na political spokesperson ya North Rift na North Rift na North Rift. North what? South Rift. Na mimi siku ingine nikasikia mkarabati huyo rafiki yangu Sudi amesema watu waache ati upuzi ya kusema ati sijui huyu ni Mumarakwet, sijui huyu ni Munandi, sijui hii ni Kipsigis. Ukasema watu wote waungane mkono. Wale watu wanakuja kutukoroga kule mlimani, kukuja kutuambia sijui Mount Kenya East, Mount Kenya West. Watu ya Rift Valley ni kitu moja na shida yao si kuitwa Rift Valley. Shida yao ni economy isimame, barabara zao zitengenezwe, watoto wao wapate kazi.
kule Mount Kenya East na Mount Kenya West, kabla mwenye project ya Mount Kenya East na Mount Kenya West, kwanza amalize mradi ya watu ya mlima. Na mlima iliitwa mlima hata wakati ya siasa, siasa ya 2022. Kwa hivyo wewe Bernard Kituri, kule tunaitwa watu ya mlima, hapa inaitwa Nandi Hills. Na hii Nandi Hills, huyu Sudi ni shahidi na deputy president. Hii kiti yako tulitoa kwa meno ya pamba. Ile mtu mwingine alikuwa amekukalia sawa sawa. Lakini huyu Sudi akanisukuma na nikapanda hapa center hapa. Hii kiti ni witness. Lakini wewe bwana usiniangushe. Huyu mrembo alikutafutia kura sana. Usiniangushe, hii watu kaa na wao sawa sawa. Kidongo nikupe mashauri kama former MP. Laini ya kuchunga, kufurahisha serikali na kufurahisha hii raia haipelekanangi mzabari moja. Ukiamua kusimama na ground haita kupoteza. Ukiamua kusimama na serikali, sijui government spokesperson atafanya kazi gani, juu yeye ndiye hako na mshahara ya kukua nini? Government spokesperson. Kwa hivyo mimi nauliza viongozi wetu, hawa wabunge wetu wote wanandi, kwanza wale sijaona hapa, haki kwa heshima mingi, ndugu akiwa na shida, tunamshikilia. Hii siasa ni kama weather, asubuhi inanyesha, jioni ni ninakuwa ni mafuriko na mambo ingine. Mimi nauliza tushikane pamoja. All of us, we are experiencing same issues, whichever county, this Republic of Kenya, kama Adani ameenda na airport, airport ya JKIA ni yetu. 47 makabila, 47 counties, hata mzungu na muhindi, weka ndani mishra, hata ya hezi enda India. Kwa hivyo mimi nataka kusema, mashida yetu, tuzungumze na viongozi wetu waweze kufanya kazi. Mimi naomba salamu yenu nikirudi kule kwetu na ikipia mtanipa salamu zenu. Huyu rafiki yangu Rigiji mtashikilia yeye. Si unajua iko watu hapa wanamwangalia wanamdharau. Unajua yeye ni villager? Yeye ni mtu ya kijiji kama nyinyi. Eh? Aelewi maneno sana. Sasa anachukiwa, anaambiwa Nairobi, hii mtu ya kijiji akwenda nyumbani, sisi tuletewe professor. Profesa ni wetu na hii Rigiji villager ni yetu. Sisi maneno yetu kule nyumbani tutapanga ikae mzuri. Ikikuwa mzuri tukutane na nyinyi North Rift, South Rift, ikae mzuri. Kingpin ni mmoja anaitwa William Ruto. Kingpin wetu kule anaitwa Regade Wagashagua. God awabariki sana. Asante. Your Excellency, the